Nakuru wa se sub-county ya Nyamira North omuyigabo gukingira abanyankongo ni gukorekana se sukuru y'uburusiya ya Nyangoge uyu nyarakoba wokora wamo no mu DCC Simon Osumba unakomanyia umurikirito ogero Peter nyarakoba gukwanikiwa na barai aho banyarakoba bakoganiye magendro kuri wa se county ya Nyamira. Nase egeti kiskuru yoboroso ya Nyangoge yego toka se wadi ya kiabonyuru ase bunge ya Barabwime County ya Nyamira. Agwaso morubalibogo chengera wa Nyankongo gose mashuja ya bagego koreka na ase geti ekio morubalibogo koragwa monomo. Umodisi sikuru ase sub county ya Nyamira North Simon Mbui. Si wa Kenya tunajivunia kutetea uhuru wetu na tunatamani kuwa na kubaki huru. Kukijitawala. Wigombo iniga baka kotebabu na haba Nyankongo tali obaru wete asikisa kwekemo. Mashuja wetu hawakutokea kijiji kimoja au kuzungumza lugha moja. Mashuja wetu ni wengi na watabaka mbalimbali. Waliounganishwa na kanuni ya kujitolea kukabiliana na mfumo usiokuwa wa haki. Woigo nika baka kotebabu na obo Nyankongo wa Kenya niko baru wete asaba ntubaliba kwa tomokia. Uhuru wetu ulipatikana kwa gharama kubwa na ulinyakuliwa kwa shida nyingi. Ulihitaji kujitolea mhanga na nia ya kulipa gharama kuu ya kifo. Abaiga na abo bisako ruwasi sub county ya Nyamira North ya babako ikera na asomo yego yubogo chengera wa Nyankongo. Services ya utumishi kwa wote ni services ambao ni for free. In fact, wanatakana kuwa na service chat hapo. Ya kusema kwamba services are for free. Hakuna kitu tunauza. Hata kupeleka mabusu hatuuzi. Kwa hivyo hiyo mimi sitataka kusikia tena, but tutaangalia na tutarekebisha hiyo. Walifu wote kuanzia leo hii. Muwe shujaa wa kubadilisha miendendo kabisa. Na muanze kufanya lile jambo linafaa. Thomas Vincent Benecha no mwemsekura se wodi ya Kiabonyorwe bunge ya Borabu. Hii barabara ukiona kutoka Kebrigo mpaka Ikerenyo imeua watu wengi sana watu wetu hapa. Tunahitaji bumps. Kuna mashule, kuna hospitali na hii barabara iko na mteremko. Kila wiki kila wakati huwa tunazika watu. Juzi tulizika mama mwingine hapa. Jana jioni nasikia Bernard aliweza kugongwa hapa Nyatigo's corner. Saizi tunamuzika provision. Nasense mo yobole ndi ya sewodi yoyo ya Kiabonyoru. Kile kituo cha polisi ambacho kiko Nyaramba Market. That is a kangaroo court. Askari ambao wako pale ni kukusanya pesa kwa wananchi wetu na kuwasumbua. Siwezi kuaibika kusema ya kwamba pale hakuna mhalifu ambaye anaweza shikwa akose kutoa pesa. Na akitoa pesa na achiriwa. Uyunumo principal wa skuru ya Nyangoge uyubaka kosanga litukuli kuchengera haba Nyankongo kosama shujaa se skuru yiga. Wazazi, muwape watoto wetu fursa nzuri ya kusoma vizuri as they revise at home. Ensure there is light. Ensure kuna mafuta ya kutosha wale ambao ni day scholars. Wasome hili kesho wawe ni mashujaa wetu. Situwaombea nao wakuje kuwa mashujaa wetu. Eh, hao watoto ndio mashujaa wetu hivi karibuni. Nasensemo yaboro kikuwa kuruwa siskuru yo ya Nyangoge baba kuira mashairi yogo chengera litukeliga yaba Nyankongo sema shujaa. Where are our freedom fighters? Where are our heroes? Where is the Jomo Kenyatta? Where is Bildad Kagiya? Where is Dinyan Kimati? Kungu Karumba? Achieng Oneko, where is Jaramogi Oginga Odinga? All were taken away by the cruel hands of death. E Mungu nguvu yetu. Muripote lia eta television kuruase chinse mechiga, eli etalia na igon kuru kwa Ogero Peter.